ya kucheza, ame? Tuko tayari? Nataka tujifunze jinsi ya kucheza. Ame? Naomba weka mguu wako wa kulia mbele, mguu wa kulia mbele, mguu wa kulia mbele. Namna hii. Tutahesabu kwa miguu, ame? Tuko tayari? Peter, you ready? Come on. Mtangalia tutafanya. One, two, one time. Ni Yesu amekuokoa. Mwambie jirani yako, "Hey, ni Mungu."